Oh,
Thank you.
Eu fugo, eu. Então, ó. Se não é a babá, não.
Thank you.
Ah,
Donc, ne vous mettez pas ça, non? Ne vous mettez pas ça. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watoto wangu wajitenge. Wahura watiti ngari mshukuri awani osuku wa leo inu he namna ikao ndo mwavalia le jaliko la mwana Jamfari. Mwaka mtukuze yeshulia hahe na nyina waitunzu baraka. Mwaka wakati wa huranzi wandua rizalia mwana Fazila wa baraka. Mimi si wabanu ni mama pama. Mwana na utifu. Nimbeshele ni marahaba bojitenge. Nimshukuru. Zenga waza hanyu. Mwazi juu sahuja vanu. Habeshi ya marahaba wakamdwe paro kato huja. Awange ngushukuri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu jajailia ya mliveni nyontipia kwa Mwenyezi Mungu wa vete. Ushindani kwa Mwenyezi Mungu. Ngamjoka mama pama leo tihanda ya sobangweni. Shalelo ya numatala zuzu. Cha mama pama hobangweni risari mwono rimono. Olewa ya wole leo inufuraha ya hatu sontipia. Rijiviwa sontipia. Abonge mama pama katina zinjiza umwambia nituluka marahaba. Marahaba mbeshele ya marahaba mbejitenge. Hani kabahasha ya ziwi majana mane ni mbelieni. Jana wa 20
Kazaya, Dayan, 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 Day
Thank you.
Raha, de Tenga Baraka, Tirumi, Wanini Farsad, realizou meu gominane. Madame Naza, Hadija Baraka. Enabone bahe mwaze mwana mwazali mumini baraka enabone nabake mdua renge ba sikwe envelope baraka madame mapama atso itorenga bata ah sindavi makate hewa maraye bachori onda sonte kamwa bwenzi wa sheruwa emma kota ke Hala
rino za haju za haju rino na la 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 hahe na kanzile alafu sekele ha Ya ni ahunu cha
Eu sou o Fábio, eu sou o Fábio. Eu vou lá, eu vou lá, eu vou lá.